Manu bado wajarudi ile the Manchester that they were. So I think there's still a lot of work to be done. Sahi wanafikiria Fred ndo the Messiah, so kubanta Arsenal. Lika sijui kuchekelea msi ako na shida. So uwezi enda hosi kuchekelea msi ako na shida. Pate Aubameyang. Sijui hata wataenda kudu nini AFCON juu kawa saidia Arsenal, sioni venye watasaidia national team zao. Arsenali ni moto ya gazeti. Hezi chemisha maji ya kuoga. Wakishinda game moja, wanadhani wameshinda dunia. Wameshinda game zote hii dunia. This weekend kuna reunion ya Stevie G na Liverpool. Na Stevie G pia kama manager, aligo unbeaten season na Rangers last season. So, sahi kwanza kuna AFCON. Salah akienda, Mane aende. Hapo sasa ndo tutajua their championship credentials. Kiburi FC walikuwa wanataka kunimaliza huko bana. At least tuliwapatia kamoral, at least mwanze a good run. Mmekuwa mki misperform, but now I can see mmechukua hiyo queue. Against Palace niliona walijaribu, they got lucky. Fred alibahatisha hapo akapiga shot moja. Overall it was a boring game. Manu bado wajarudi ile the Manchester that they were. So I think there's still a lot of work to be done. Kama hiyo ndo ilikuwa pressing football, honestly I did not see it. It was just a sideways possession game. Yeah, against Norwich, Manu, yo, wata nini? Because Norwich have also been on a poor run. I think Manu will edge it. Sahi wanafikiria Fred ndo the Messiah, so watch out, let them go on that a small run. Najua at some point they'll be found out, so si worry sana na Kiburi FC. Wameacha Arsenal na point moja, but you'd think wako top of the table. Manchester so far so good, even though waliangukia wakakaza na Chelsea 1-1. Juzi wakapiga Crystal Palace 1-0. Na hata hiyo bao ya Fred ilikuwa tu kubahatisha. At least hiyo time ndio tumeona Fred akicheza role yake place anafaa kucheza. Naweza yekea 2-0 ama 3. Okay, Cliff Kidapa, Kiburi FC, we are back like we never left. Kenye iko ni Ralph mwenyewe. Nilikuwa nawaambia squad tuko nayo, kenye imebaki ni msi ata implement venye hiyo squad inataka. Hata wasi wa Chelsea wanajua first option ilikuwa huyo msee kabla waangukie Tuchel. So better things zinakuja hapo mbele. Aya, kuna United Norwich. Unajua English Premier League lazima upee kila mtu respect yake. Norwich, 5 last meetings na United wame lose 4. The last time walipiga United ni 2015. Last time tumecheza nao walichukua 4. So hii ni fixture haitupei stress sana, lakini kuna hiyo respect lazima ikue. Kuna time wametupiga FA na kuna time 2015 venye na washu walitupiga. Pia last 5 appearances za Norwich utapata wali win moja, wame draw na Newcastle, wali lose again Spurs. Hiyo ni team iko na coach mzuri sahi, Spurs. So wali lose against a good side. Lakini hiyo change of guard ndo kenye United tumedu. So sioni ka against Norwich inaenda kuwa stress. Hiyo ni game tunaenda kupita nayo. Kwanza Ronaldo, hiyo inaenda kuwa hat-trick yake ya kwanza Premier League. Dalo na Teles wamenibamba, wameniimpress. Aaron Wan-Bissaka amepona, lakini inaweza penda baki bench dakika moja mbili tena. Dalo endele kucheza kiasi. Ndakuwa tuna shida na Dalo ka tunacheza against team yenye ina attack more. Lakini team yenye ni si tuna possess ball, na dai Dalo na Teles waendele kucheza. Fred hapo finally passport yake ya Brazil imepatikana. Mnacheki kenye ili happen hapo. Thomas Partey, Fred, who's laughing now? Tunaenda kuwa na our biggest scoreline so far this season. Apart from ile ya Leeds, tunaenda finally kupiga mtu 7 na clean sheet. Take this to the bank. Arsenal, hakuna kenye nitasema. Alia kwa show flani nilisema kubanta Arsenal ni kaa sijui kuchekelea msi ako na shida.
So uwezi enda hosi kuchekelea msi ako na shida. So hapo kwa Arsenal tutapass. Manchester unajua ikikupiga unabaki uko depressed for a very long time. So the next time Arsenal itashinda game, sidhani ni this year. Tuonane next year. The best Arsenal wanaweza do wata draw na wata celebrate hiyo draw juu wataifaitia. Tavares hiyo wingi yake ndo itatumika hiyo siku kwa punish kwa kawaida. Pate Aubameyang. Sijui hata wataenda kudu nini AFCON juu kawa saidia Arsenal, sioni venye watasaidia national team zao. Arsenal ni moto ya gazeti. Hezi chemsha maji ya kuoga. Nashinda gani kiwaambia hivyo. Arsenal wanaoga na pupa mingi. Wakishinda game moja wanadhani wameshinda dunia, wameshinda game zote hii dunia. Southampton City mraisi. I think your game ni draw. Either 0-0 ama 1-0 in favor of Southampton. Yes, yes, yes. Ni aje wase, Rube hapa. Top gunner. Arsenal fan. Manze imekuwa a week to forget. Arsenal, yani I don't know what's happening. One time tuko hapa, next tuko hapa. It's just been a horrid week, yani. The less said the better, but tutaongea, we are here to talk. Tutakuja hapa kuongea football, so hata niseme kwanza tulichapwa na Kiburi FC, najua nilikuwa nimeongea sana. Wamenikujia kwa inbox. Mnataka kunimaliza ba? Nilikuwa tu napeana prediction, so please msichukulie personal. Kiburi FC, tafadhali, pole pole, mnipeleke pole pole. Hiyo game waliangukia, kapena, wakatushinda. It wasn't a bad game. Defense, I think the only person putting in a shift in the defense ni Kieran Tierney, na amekuwa injured, so tumekuwa tukiona those differences. When he came into the game, ali change, hata alikuwa anapeana macrosses zingine poa sana. I think he's the only person putting in a shift. Pale Ben White, Gabriel anapenda kukimbia sana. He's just running hapo kwa box. Ben White, £50 million, but anakuwa bullied off the ball very easily. I don't like that. So mafizio Arsenal wanafaa kumuingiza gym, at least akuwe na some power. Sipendi hiyo frailty yako nayo. Tomiyasu amekuwa game moja ana perform, hiyo nyingine ya perform. So kama hiyo game Everton, he was a bit lackluster. Leona vile alikuwa anasindikiza Demarai Gray, anampeleka tu hivi. So he needs to work on that. We need to be more direct in defending. Kuja midfield, Pate akipotea, yo midfield pia inapotea. Game Everton tuko introduce Shaka, I think he just brought more confusion. Ali change yo formation yote hapo. I think that was one of the weak points that alikuja from injury akaingia tu directly. I think sijui Ateta anampendea nini, but Shaka, he slows down the game. Akipata ball kwanza achukue afikirie kile atafanya. So opponent anawasoma. Odegaard, I think he did well. He made a good account of himself. Smith Rowe alikuwa missing, so that was very evident. And it's so sad that as a team, tunategemea very young midfielders to score. That brings me to the striking bit of Arsenal. Aubameyang, manze, aende tu AFCON. I think he needs a holiday. He's been misfiring seriously. And that has been our biggest problem. Ukiangalia goal difference, tuko -4. Yani, na zile bao tumefunga, mostly imekuwa midfielders. Saka, Smith Rowe, Odegaard. So that tells you the striking is finished. Wanaingiza Eddie Nketiah. Person who has refused to sign a contract. Might as well be on his way. He missed an open chance. Yani striking tu ni shida. Pale Arsenal, January window, we just need to buy strikers. I think 2 or 3, because hao wengine, Lacazette, Aubameyang, Nketiah, waende. Martinelli alijaribu, alifunga ile ingine, but also he's not the finished product. Bado anajaribu, but he's still not up to task. Yeah, so generally for Arsenal, bad week at the office. Na siyezi sema ati hatuna players, I think ni coach. Coach anajambola pio team sana. Anaeka huyu. So I think Ateta needs to soul search. Ajue nini anafanya kwa hiyo club, and if the job is too big for him, anaweza step aside. Southampton tunaona wamekuwa on a very poor streak as well. Wako na 2 draws, 2 losses and 1 win in their last 5 games. So
hapo chance odds Arsenal will edge it because hata sisi tumekuwa na run poor but on paper we are the better team. So yeah, I think Arsenal will get lucky with this one. 3-0 or 3-1. Yeah, we are going through a rough patch but tutatoboa. Tumekuwa we've been going through this for 20 years. Bado tuko hapa. So ladies, if you want a loyal guy, kwa mse wa Arsenal. So despite kupea Liverpool praise yao, this weekend kuna reunion ya Stevie G na Liverpool. Mimi najua ta try ku prove a point. Juu in future najua nadai hiyo job. Na Stevie G pia kama manager nampea na respect yake. Aligo unbeaten season na Rangers last season. Celtic ilikuwa imedominate hiyo league 9 years in a row. Alifanya hii kufika 10. So Stevie G alionyesha di Pep juzi pia tactical masterclass flani. Pep Bernardo Silva alicheza fiti lakini eventually City ilishinda game lakini ilikuwa a run for their money. So Stevie G, Aston Villa, Liverpool, prediction yangu ni si rahisi sana. Liverpool ukiswitch off watakupunish. Lakini pia wakiswitch off, Aston Villa itawapunish. Counter-attacking football itasaidia Liverpool. Prediction, Aston Villa 2, Liverpool 2. Liverpool, tuliona pale Kenyan boy Origi, liangukia 89th minutes. Walikuwa mpele kwa mbio, but hiyo ndo mentality ya champion. So Liverpool mina wa rank, naona they are a good team. So sahi kwanza kuna AFCON, Salah akienda, Mane aende. Hapo sando tutajua, they are championship credentials. So yeah, Liverpool versus Aston Villa, Liverpool are at home, Stevie Gerrard anarudi home, now as a manager. Naweza taka cause upset hapo, but naona tu Liverpool waki edge. Might be a 2-1. Wamekuwa wakiget lucky of late, so maybe 2-1. The last game waliangukia 89th minute. Aston Villa is a good team. Na wakona coach anajua kile anafanya. So 2-1 to Liverpool. Hey, Baracha hapa, Liverpool fan. The last games tumecheza, tumeshinda zote. Even though game ya Wolves ilikuwa tricky kidogo, Origi alitubeba last minute hapo. Sijui mbona coach atamekaga bench hivyo sana, but I think he needs some playing time. Mtu tunategemea sana pale ni Salah, most definitely. Salah, Mane na Jota. Ukiangalia Jota ako in his finest form. Goal difference zetu ni mingi sana, tukona 32 goals. Kila game tumekuwa na ratio ya 3 goals and above, of which it's a quite impressive form. Tunapata na Aston Villa. Aston Villa si team rahisi, vile watu wanadhania. Ever since Aston Villa wakuje, Aston Villa waje tupiga home. Home ni fortress in short, Anfield is a fortress for us. The last 5 meetings na Aston Villa wametushinda tu mara mbili. Ya kwanza ilikuwa EFL Cup, yenye walitupiga 5-0. Na walitupiga 5-0 juu tulikuwa tumewekea academy players. Ya pili walitupiga ilikuwa 7-2, hii ilikuwa last season. Team yenye tuliko na injuries, Van Dijk kuwa kama nini yetu, lineup yetu yote ya defense haikuwa. Walitupiga 7-2, of which it was a very bad show. Gerrard is coming back. Gerrard alikuwa player wa Liverpool since akuwa mdogo. Na mpaka ile time alimaliza kari yake, alimalizia Liverpool. Gerrard plays anarudi home. Kwake ni fortress, Anfield is a fortress to him. It's gonna be an emotional game. Hatutataka kujua. Itakuwa ni war. Tunasemaga football is war. Neither mshinda ama mshindwe. So, predictions, Liverpool 3-0 ama 3-1. Majina mimi ni Doila, fanatiku wa Man U, wengine wananitaga Stormzy, sijui kwa nini. Mimi ni Man U kuruka. Sunday ni kiboko pande ya Norwich. Hao ndio watu tulienda ku Kane vibaya. Kwa sababu ukiangalia game zetu zile tulikuwa tunaita mzigo, ni moja tu tumenyoroa kwa na pia tunarekebisha. Sasa ni kiboko pande ya Norwich, yo akaage tu akijua. Prediction yangu ni Man U kichwa, hata ikitokee 5 itokee 1 bado Man U ndio itashinda. Hiyo ni kitu wiko na naweza yakelea diganji hata ing'anga. Niaje, mimi naitwa Bush.
fan wa Liverpool wenyewe huko mtaani wanasema tuko kidogo tuko wengi so weekend tuko na Gerard mwenyewe legend wetu lakini juu sasa anacheza gene sisi kiboko ni ile ile kawaida ni 4 and above wewe umepamkiona aliambiwa na Pepa ajichunge lakini pale tuko na Wembe kawaida sala mane lazima wafunge so ni hivyo 4 and above Gerard ako sawa lakini tumempatia hapo hivyo kwanza ajitrain after Klopp ashaenda hizo season 2 3 tutamuita mimi Mato fan wa Chelsea weekend tunacheza na Leeds na hiyo ni ushindi hiyo ni ushindi hiyo ni lazima last 3 results zenu zikupei wasiwasi hakuna wasiwasi hakuna wasiwasi Leeds yenyewe ukiona form yake sasa iko down form yetu tuko sawa hata kama tuliluzio last game hii tunakula unaona Lukaku atadu kitu Lukaku anataka mtu form siku naona tu hapo prediction yako prediction ya hiyo game sini 3-1 3-1 eh pande ya Chelsea mini might mini fan wa Manu na weekend tunacheza na Norwich hiyo game naona itakuwa entertaining juu the last game yenye tulicheza tempo ilikuwa juu tulicheza na Crystal Palace nilienjoy hiyo game sana na naona huu coach mpya ameleta vitu mpya kwa kikosi kupress inaweza change vitu sababu the first 30 minutes za game tulikuwa tuna press vizuri sana hadi kama uliona hiyo game hapo anaweza kuanza ball kwao kwa goalkeeper so niliona hiyo ni tactic poa sana na naona tuko na future na huyo coach kama uliwatch hiyo game like the last dakika ya 80 kuna mali Cristiano alipress kutoka nyuma hadi akarudi kusaidia Teles huko nyuma so hii sio niyo ikiwa issue na Azini yeye ni mse wa kujituma yeye pia ni mse amekuwa kwa game for a long time na ako physically fit mimi naona tu ako sawa ambapo hiyo ni mdomo tu wewe unaona si Kiburi FC ya back hiyo ni mdomo sababu mimi naona tu Roro ako tu sawa thanks for your time prediction hapo tunaweza enda 2-0